Our Deputy President, our CS, King Biniwetu, Mheshimiwa Mpuru Abori, Wa Kristo tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu tuko na mtoto wetu ambaye mmeweka karibu, mwenye ambaye alifanya mimi nitoroke hii serikali. Kwa sababu tuko karibu kurundi kwako. Kwa sababu ukisaa tupea nguvu kupitia kwa Meveka Lentore, tu anasikilia mtoto mnyonge kama huyu, nitakuwa huko nikifanya nini? Mimi niko huko kwa sababu ya kupinga serikali wakati iko na makosa. Serikali ikifanya vizuri tunaisifu. Sasa kama mmesema Meru na Opeo, na Deputy President akasimama akasema Meru iko na viongozi, mimi niko huko nikifanya nini? Mimi kazi yangu ni kuwakosoa. Sasa ingine Mpuru Abori aliambia Mzee, aliniambia mimi natembea usiku. Hao wote wanajua. Akasema huyu mtu si mlemavu anatembea usiku. Kila mtu hata fadha akikuja anashikashika mguu. Sasa nikaenda kwa huyu Mzee. Hiyo kazi story tu ndio nilikuwa nataka kupeana. Huyu Mzee akaita Mpuru Abori. Akamwambia huyu ni nyanya yako. Wacha kumharibia atembee usiku. Baka leo sasa juu nasifu serikali. Na ile maswali yako yote siku. Wengi wanajua mimi ndio upinga Mpuru huku. Lakini siku hizi tumesema tutakuwa hivi kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie Medheka kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie Toedhingia kwa sababu tuko pamoja. Nataka kusema hivi. Wengi walisikia pale pastor wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor ako na shinda ya kuombea, apate shinda ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi, na ninaongea, hata Mkombozi naongea moya, watu wananisikiza. Pastor yule ana familia, hata niombea mimi nifanyike nini kwa Mungu. Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli yangu, Excellency, tutasimama na wewe. Na mimi ile nakuomba, wale watu wote waazimio, Meveka nilimpea barua, nilimwandikia message, sai ringtone ya simu yangu inalia wimbo ya Meveka. Iyawailia miaka yote, makesi yote ile nilikuwa naye na Meveka, nilienda kotini, si nilitoa. Hakuniambia nitoe, Mheshimiwa Mpuru Abori, semeji ndiye aliniambia, na nikaenda kotini. Nikaitoa na nikaweka wimbo ambaye inalia Meveka Lentori. Asante. Ile kitu naomba ya walemavu sasa, hiyo ndio naongea. Ile kitu nakuomba kwa asimio, sisi wengi tumeumia, tunaumia na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Meveka yuko hapo atuite, hakuitia watu wa asimio. Tukuambie kwa nini Mount Kenya hatuko pamoja. Wewe unavaa ukiongea, unafuata wilo tia zimekuzingira. Ukiongea kila mtu anasimama kama Kibaki. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Na mimi na Mpuru tuko pamoja, lakini mama Kawira no. Asante sana. Wana Your Excellency watakuja tu. Sasa mimi naondoka, nataka nimkaribishe nichukue nafasi hii. Watu wamekindoria ntabaye to boiba bega. Tesa sawa. Kato ko aliorongo. Njambete etuje. Ibo mije. Ete ya